Licha ya kwamba ni mpango wenye machungu kwa Ukraine ambao utailazimisha Ukraine kuachia maeneo hasa katika eneo la Donbas, moja kati ya maeneo yake, lakini inashinikizwa na Marekani kuhakikisha na kubaliana na mpango huo wa Rais wa Marekani Donald Trump wenye point 28. Marekani sasa imeamua kushinikiza Ukraine ikubali mpango huo ili kumalizika kwa vita katika eneo hilo. Marekani imetishia kukatiza utoaji wa taarifa za kijasusi na usambazaji wa silaha kwa Ukraine, kukishinikiza Ukraine kukubaliana na mpango wake wa makubaliano ya amani. Ikiwa taifa hilo halitafanya makubaliano ya amani na Urusi, basi halitoweza kupata msaada wa aina yoyote kutoka nchini Marekani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekuwa akizungumzia jinsi ambavyo Marekani imekuwa ikielezea taifa hilo na kuilazimisha kubaliane na mpango huo wa kumaliza vita kati yake na Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump ameandaa mpango huo akiamini kwamba Ukraine lazima itakubaliana na mpango huo kutokana na ukweli kwamba Ukraine ipo katika hali mbaya zaidi kutokana na mashambulizi makubwa yanayofanywa na Urusi. Hata hivyo, nchi za Ulaya zimejitahidi kwa kiasi kikubwa pamoja na Marekani kupeleka silaha nyingi zaidi, lakini rais wa Marekani Donald Trump ameona kwamba fedha pamoja na silaha hazikufanya kazi, na hivyo kitu pekee kitachoweza kumaliza vita hivyo si silaha zaidi ya mazungumzo na makubaliano. Vyanzo vimeongeza kusema kwamba Marekani na Urusi zinataka kusitisha vita, lakini zinaitaka Ukraine kugharamia kufanikiwa kwa mchakato huo. Marekani imewasilisha kwa Ukraine mpango wa vipengele 28 unaoidhinisha baadhi ya masharti makuu kwa Urusi katika vita hivyo, ikiwa ni pamoja na kwamba Kiev iachie maeneo zaidi, kupunguza ukubwa wa jeshi na kuzuiwa kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO, kadhalika na kujitoa katika maeneo ambayo ni ukanda wa Donbas ambayo yapo chini ya Urusi. Viongozi wa Ulaya wamemhakikishia Zelensky kuiunga mkono Ukraine. Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer wamepongeza juhudi hizo za Marekani, lakini wamemhakikishia Zelensky uungaji mkono usioyumba kwa Ukraine katika kutafuta amani ya kudumu na ya haki. Zelensky aliwasiliana kwa njia ya simu na washirika wake hao wakuu wa Ulaya ambao wapo nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa G20. Katika taarifa baada ya mawasiliano hayo ya simu pande nne, Ujerumani ilisema kuwa viongozi hao walipongeza ahadi za kuzingatia uhuru wa Ukraine na pia kuipa dhamana thabiti za kiusalama. Merz, Macron, Starmer na Zelensky pia walikuwa na maoni sawa kwamba makubaliano yoyote yanayoathiri mataifa ya Ulaya, Umoja wa Ulaya au NATO yanahitaji idhini ya washirika wa Ulaya au makubaliano kati ya washirika. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umesema utafanya mashauriano kuhusu mpango wa amani wa Trump, ambapo Ursula von der Leyen amesema kwamba lazima hilo lifanyike hivyo. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema kuwa watafanya mashauriano kuhusu mpango huo mpya wa amani unaolenga kumaliza vita vya Ukraine. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, amesema watajadili hali hiyo na viongozi wa Ulaya pamoja na viongozi wengine pembezoni mwa mkutano wa G20 utakaoanza siku ya leo ya Jumamosi. Lakini pia anasema, nitawasiliana na Rais Zelensky kuzungumzia suala hilo. Muhimu ni kanuni muhimu ambayo tumeshikilia kila wakati, na kwa hivyo hakuna chochote kuhusu Ukraine bila Ukraine. Von der Leyen hakutoa maoni yake juu ya yaliomo kwenye mpango huo, na kulingana na rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Antonio Costa, pendekezo hilo bado halijawasilishwa rasmi na Marekani katika Umoja wa Ulaya. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinajiri katika ulimwengu.